straight. Sisi ni wakazi wa huku. Nataka kuambia jamaa, msichoke mkakuja huku naoma. Huku sisi tumezaliwa huku. Huku tulemezea toche yote. Tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Ikifika wakati ya kuletea wazazi wetu na majirani zetu na makabila zote zile ziko Kenya fujo, sisi kama wakazi maboisi wa mtaani tutakubali. Hatutakubali kabisa. Au si wa mama mtakubali mkimbie? Sisi maandamano ya kwanza, maandamano ya kwanza mlikuja. Gaucho ulileta wasee huku. Hatutaki maandamano. Sawa. Wewe uleta wasee huku, kuna mto hii alidedi. Kwa sababu ya nini? Ya tia gas. Sababu ya nini? Ya tia gas. Mtoi ni mdogo, hawezi hepa. Mtoto wa mwaka ngapi? Mwezi moja. Hawezi hepa. Tia gas, karau lazima disperse noma. Karau hawezi taka noma. Na amwezi kuja jojo ambao mweze kurushia makarau mawe. Sawa, hapa si tuko na makarau. Mimi watoto wa brother wangu kwa karau. Sawa. Mimi na majirani zangu mabro wako kwa karau. Watu wao karau. Leo au makarau sito rushie mawe. Sababu yako Gaucho ndio unaleta wasee huko. Anasemekana ni wapi? Ni Kibera. Cheki. Si tumefungua macho. Sawa. Kama unatumwa hapa Jonze ikuwe ni mwisho. Hapa ikuwe ni mwisho. Allahu Akbar. Sababu mkitokea huku nzae si tumekataa sasa tumejipanga. Tunataka maendeleo. Tumekaa kwa flying toilet hapa muda mrefu sana. Kweli Raila akiwa mbunge hapa alikuwa mbunge 24 years. Alikuwa 24 years bado tuna throw mavi kwa choo kwa mabati. Tunakunywa kwa nylon. Sawa, hatuna mastima. Hatuna mamtaro. Sawa, takataka zimekuwa mob. Hakuna barabara. Kenokos kwanza ingie mambo ili change. Machuo zikakuja fiti, machuo zikakuwa na msimamo. Sawa, macho tukaletewa za CDF. Tukatengenezewa. Baba ile wakati wao ilikuwa haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo, wazee wetu walitoka maandamano kwanza wakati. Sisi pia sasa tutoke maandamano, sisi tutapinga maandamano. Sababu wazee wetu sasa hawana nguvu. Na kwa protect ni kuwazuia maandamano, pia gasi sikuje kwetu. Maandamano pelekeni huko. Huko pelekeni huko. Wanasema tu wa Kibera walichoma trela huko. Hii hapana tu wa Kibera wote. Hii watu waliletwa. Sawa. Walichoma matri huko. Hiyo mambo sio tulika. Hatuwezi fanya hivyo. Matri yatusaidia. Majirani, mafamily, watu kwenda watu. Hatuwezi choma. Kweli. Hao watu waliletwa Gaucho. Hao tuliwaleta ndio walichoma hii area. Na wale viongozi wao tunajua wako katikati yetu wa Kibera. Wanajiita youth leader. Youth leader, kama unataka kusaidia leader na kama youth, tushikane. Tumechagua mbunge, tuangalie mbunge wetu. Atusaidia na nini? Tuangalie msia wetu, atusaidia na nini? Tulinde wa mother, tulindane sisi wenyewe kwa wenyewe. Usijite youth leader na unasimama na maandamano. Siataki maandamano. Kwa hayo tu, Gaucho, ushapata rada, usikaribie huku na wase wako. Tutakosana. Wale tupatane huko nje tusalimiane. Hiyo tu ndio mimi niko nayo.